Jambo mtazamaji na mpenzi wa kipindi cha Becky. Hii ni Kaifa Media. Kila siku na wapa updates. Na kama it is your first time in the channel, hakikisha umesubscribe. Junior, Becky, Lexi, Tito na dada yake Becky ambaye ni Maureen wako ndani ya mansion kwa meza wakikula pamoja. But Becky na Tito kuna venye wanangaliana badala ya kukula. Hadi Junior akamwambia Becky, "Babe, eat something sweetie." Becky akamwambia, "Hata sina appetite." Junior akamwambia, "Come on, eat for me." Lexi pia akaamua kuchoma. Akamwambia Tito, "Come on, kula bana, pia wewe eat for me." Lexi alimwambia Junior, "Manze, kama kuna dame nimekubali kuwa wife material, ni huyu Becky. Weka stamp bana, ama uchelewe upate Becky mwenyesi wako." Now listen guys, hapa ndiyo Lexi anakosea. Kumbuka Tito alimwambia aende aongee na Junior ya kwamba Trisha hawezi kurudi. But yeye sasa anamwambia Junior live ya kwamba Becky ndiyo wife material. Na hii kitu inasinya Tito mbaya mbovu. Becky alimfuata Maureen jikoni na kamwambia, "Maureen, najua umenikasirikia sana penye mimi na kutreat. Lakini hata wewe pia, nichukie tu usijifanye unanipenda mbele ya wasee." Maureen alimwambia, "Mimi sina sister mwingine. Mbona nikuchukie wewe kama sister yangu? I will do anything kukuprotect Becky. Hata ile issue ya Trisha ni one of them ya kuonyesha na kujali. Na sahi badala ya kukuchukia, I am happy for you at least umekuwa tough." Becky halifeel na kamwambia Maureen, "I am sorry. Venye nimekuwa na kutreat, ni venye kila kitu imehappen haraka sana hata sijielewi." Maureen alimwambia, "Haina noma. Bora tu ujue mimi sister yako niko hapa for you na nakupenda sana." Lexi akiwa kwa call na Moses Jabulani, Moses alimwambia hope hujaambia Junior kitu, akijua unamchunguza italeta noma. Lexi alimwambia hakuna kitu nimemshow mzae, na nikipata time ndakuja kuona madhe. Haya, Lexi alipishiwa na Tito, na Tito kamuuliza, "Mbona uambie Junior na Becky ati wanakaa poa wakiwa pamoja? Na venye unajua mimi na kuanga nimependa sana Becky." Lexi akamwambia, "Sikiza, Junior ameoa. Na kama ameamua kukaa pamoja na shida iko wapi?" Tito akamwambia, "Unajua Becky amefika pahali anafuata tu roho yake." But Lexi akamwambia, "Kwanza mimi Trisha na Junior kukosana inanibamba, at least Junior ako distracted. Inanipa nafasi kufanya kazi yangu." Tito amekasirika sana. Aliamua kutoka na hata kufunga gate. Juu ya hasira tu, hakunywa chai hata. Aliacha hao wakikunywa chai. Kumbe wakati tu Tito ametoka, nani aliingia? Ni Trisha. Trisha is back. Hawa wanakunywa tu chai mdogo mdogo, wakasikia kwa mlango kuna bishwa. Lexi akadhani ni Tito, lakini kufungua alishtuka sana kuona ni Trisha. Junior alimuuliza Lexi, "Who is that?" Lexi akamwambia, "We come ujione." Trisha akaingia hata bila kukaribishwa. Trisha alianza kuongea, akaambia Junior, "Nilidhani tutakaa pamoja, kumbe plans zako ni kuleta baby mama. Nimekuja kukupea chini unataka. I want a divorce." Junior didn't see that coming. Na chini kinafanya Trisha itishi divorce ni Jushantel alimwambia tapewa half of the wealth. Tufike upande wa ghetto. Sanchez ashapika chai. Ameeka vikombe mbili hapo, yake na ya Trisha. Na ashaendea hadi mandazi. Alisikia mtu anaingia kwa mlango. Akadhani ni Trisha. Akamwambia, "Unaona?
Ungechelewa tu kidogo ungekosa mandazi. Ebu ingia tu kule kule. Lakini kugeuka ni Tito. Sanchez alimwambia Tito, haya, kumbe ni wewe. Siku juu na kamu. Tito alimwambia, sikiza ndugu. Huyu dame hako hapa juu ana place ya kuishi. But Sanchez alimwambia, acha wivu bro. Wezi furahia ni kiwin. Juu mimi kama ni mrembo nishapata. Na hope ya wewe utapata mrembo wako mkali kama Trisha. Huku kwa mansion, kumewaka moto. Na sasa, nataka muelewe hapa vizuri sana. Trisha, alijua Junior haezi mpea divorce juu ya mali. But upande wa Becky, ndio alishindo sana kauliza Junior. Mbona utaki kumpea divorce? Trisha kamwambia, hataki kunipea juu bado ananipenda. But ukweli wa mambo, ni Junior hataki kupeana divorce. Juu anajua huyu ni mali anataka. But Becky hatambui. Becky akauliza Junior, so umekuwa ukinitumia, ukinipromise future. Junior alimwambia, babe, I can explain. Lakini Becky alimwambia usinite babe tena. Becky na Junior wakakosana. Na Trisha akamwambia Junior, next time narudi hapa na kuja na lawyer. Sawa babe. Maureen na Lexi wako hapo wakishtuka tu. Junior aliketi chini na kuelezea Becky na kamwambia, kila kitu nilikuambia jana, I meant it. Becky akamwambia, acha kunibeba utoto. Jeni unasema na matendo yako ni vitu mbili tofauti sana. Junior alimwambia, zenye yafaa ujue ni Trisha ako after my money. Juu nikimpea divorce, tutagawana 50-50. Kati yake na ndiyo maana sitaki. Maureen alikuwa huko nje, anasikiza. Na Junior akamwambia Becky, I want to beat Trisha with her own game. Becky akamuuliza, kwani what matters here? Ni mali yako ama mimi? Kama ungekuwa Junior,